Nimelipia bibi, nimemchukuliza hata passport, nataka kumpeleka China, alafu mnakuja. Siwe kuangalia. Cheni kuharibu pesa hii Nairobi, sijui mnaenda Kempinski, sijui wapi. Piga kona ingia kwa madhe, 30 bob umeshiba, pesa ingine save. Jenga kwenyu, tumia mzazi bwana. Wano hivi, 20 shillings, niko sawa. Waniongeze chapo hapo ifike 30. Cheni kusumbua watu bwana. La sui montagna, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 seppellire. Unataka handsome boy, alafu wewe mwenyewe uko kaa chuchunde. Wacha tulale, kasia wewe. Ati wewe. Nyele imeenda api? Is it funny? No, it's not funny. I have my hair. Mbona umeshave all of it? According to where I work. So you have a car? I have a motorbike. Full tank. That's what is mine. So you ordered some food. Who is mine? Unajua kuswim? So unajua kuswim? Unajua ndege? Sasa tofauti yako na mbuzi jamani ni gani? Sasa wewe. Wewe unajua mbuzi. Tofauti yako na mbuzi ni gani? Rasta man is a peaceful man. Wewe Kevin, unatoka wapi masaa hiyo ni mera unakula? Mwanaume ningidhani tumeelewana vizuri wewe kama kijana yangu, tukasema mbuzi ni moja kwa hii nyumba. I am the only goat. Mi pekee ndo nafaa kukula miraa kwa hii nyumba. Si unajaribu kuonyesha nini? You don't respect your father. You are trying to overthrow me in my own house. Unataka tuame na mama yako tukwachie hii nyumba. Unajaribu kuonyesha nini? Leta hiyo miraa. Enda ukafungie kuku. Unajua kwa utalala leo. Hey, nati atuzongi. When were din gani? Mimi. Hii ya kutundu. Kutundu ni gani sasa? Kutundu hii ya ngoma. Kutoka kutungu, kutoka kutungu. Hiyo ni gani? Hii ya kupika ya ngoma. Wewe ni Mkristo ama ni Mkristo? Sawa. Yes, yes. Majina yako unaitwa nani? Si kuliita bananganga Alphonse Makacha Totumakoa. Unasema nini? Kwa China naitwa Alphonse Makacha Totumakoa. Naomba sawa, indua hii Biblia. Usinikuie mkaka. Wewe, rudi hapo. Sasa rudi hapo. Eh? Rudi hapo. Ana nikuie mkaka. Let me show you what I really be running in. You don't know what I'm about. Where I'm from either. What I tell you, bro, you know what I got. Jerry, not kupatia kidom. Semeni misi dasikia vizuri. Semeni misi dasikia vizuri warai. Warenda nyoka mutu. Jerry wagu. Misi dembea kitu wana degumbea kidom. Kwa ni wani nani? Misi dembea kitu wana degumbea kidom. Who are you? Who? Jerry wagu. Original digital statement, sir. Sasa. Unakuanga simu. Na usemangi. Kichwa yako ni mzuri. Kwani unadhani mimi ndio nimeo? Stupid. Uko sasa, uko ndio kwetu. Hata tunataka kuhama, twende place nyingine poa. Ni kwenu? Eh, bye. Hey. Acha nikuambie, my friend. Bye. See you. Haya. Eh. Siacha niende. Unaenda wapi na uko ni kwetu?